Nilikwambia ungoje kwanza. Wewe mbona unamwambia kuje? Sasa ungojeje baby, niko na nails hata siwezi kufuatilia vyombo vya nyumba. Sasa nakuja saa ngapi? Nilikuwa namwambia kuje by hata ndio. Jesus! Sasa sasa mbona ulikuwa unaniambia nakuja kazi? Choke. Wewe, ngoja bwana. Wewe unaenda nao wapi bwana? Usimwambie. Na mudi nani? Choke. Sina time.